As you know, Florida is the present day Sodom and Gomorrah. Kama mjuavyo, Florida ndio Sodom na Gomorrah ya sasa hivi. And yet we know also that Nairobi is the Sodom and Gomorrah of the present day. Na pia tujue ya kwamba Nairobi ndio Sodom na Gomorrah ya siku hizi za leo. Sydney is the present day Sodom and Gomorrah. Sydney ndio Sodom na Gomorrah ya leo hii. London is the present day Sodom and Gomorrah. London ndio Sodom na Gomorrah ya leo hii. Paris. Frankfurt. So who is left? Hivyo basi je, nani amebaki? So only the sackcloth. Hivyo basi ni gunia tu peke yake. And going on our bellies. Na kwenda kifudifudi kwenye tumbo. Sentimiento. Solamente arrepentimiento. Puede salvar nación. Rescatar nación. Ambaye tu ndio ambaye inaweza kuokoa taifa. Puede sanar. Only repentance can heal a nation. Ni toba tu peke yake ambaye inaweza kuponya taifa. Only repentance puede restaurar. Can restore a nation. Ni toba tu peke yake ambayo inaweza kurejesha taifa. And so it does not matter what nation you are, what your caliber is, what your rank is, only the sackcloth. Hivyo basi haijalishi wewe ni taifa la namna gani, wewe uko na cheo gani, wewe ni wa namna gani, ni gunia tu peke yake. If you miss the sackcloth now, if you miss to wear it now, you are gone. Kama utakosa kuvaa gunia sasa hivi, wewe ume